Juma Shaban. Oh, wow! Fiston Mayele! Maki hapa kwanza ni cheke. Fiston Kalala Mayele. Mfalme wa jangwani. Anasema njo hapa. Mkono mbele. Tap, tap, tap. Big out. Tap, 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 tap. Tunatwanga. Anatetema kama jenereta. Mwanaume huyo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alisikika Jamhuri Kiwela kisema kwao Iringa Mayele ni pombe. Na kama amelewa lewa hivi hawa atamfungaje mtu ambaye amelewa lewa, amelewa. The King Fiston Kalala Mayele. Bonge la tobo. Bonge la tobo. Wow! What a striker. Mtamu sana brother. Mtamu sana mwanaume huyu. Amemwasiabia goalkeeper akampiga trouble. Mapigano amepiga gote tu pale.